Yeah, nataka mtu rufika wabi musomo. Iko moja na itu Ahmed. Ahmed. Dabata ya hapa Dubai Mall. Aka Dubai Mall easily. Ato kubatia watu tano. Hawa ndio yuko karibu bana shukua kutoka hapa Somalia. Ingi na yuko Ahmedo. Iko Ahmedo, iko angene, iko Azkukani. Iyo ba ile skukani bali kurogo takuwa na shelewa kubunge. Hii watu yuko hapo ni yetu tu. Kuna moja anauza marashi. Anaitwa Warka. Kama bata Warka, Warka anauza spray. Spray mzuri tu. Huyo ataweka bunge hapo. Yeye anauza spray sana sana haye. Bana tufuta watu bali. Ndokuwa Warka anauza marashi. Eko yengene. Anaitwa Fahidel. Fahidel. Anauza katin.